Na bila shaka atakumbukwa kwa mengi makuu. Mungu ailaze roho yake mahala pema. Polisi mjini Kisumu wamewatia mbaroni washukiwa wawili kwa kuigiza kuwa mkuu wa polisi nchini Kenya Joseph Boinnet na baadhi ya watu mashuhuri nchini. Rashid Ronald anaarifu kuhusu washukiwa hao na njama zao. Kituo cha polisi cha Central jijini Kisumu na hawa ndio washukiwa wawili ambao wamekuwa wakiwasaidia wafungwa hao wawili kuwahadaa watu kupitia simu za mkononi. Wawili hao, mmoja makanga na mwingine askari jela, wamekuwa wakiwasaidia wafungwa hao kusajili simu zao. Moja ya simu hiyo ikisajiliwa kwa jina la mkuu wa polisi Joseph Boinnet. Kundi maalumu la makachero kutoka Nairobi lilianza kufuatilia nambari hiyo ya simu baada ya watu kadhaa kulalamika kuwa wamelagaiwa. Walifuatilia nambari hiyo hadi Kisumu ambapo walimtia nguvuni makanga huyo ambaye aliwaelekeza hadi kwa askari jela huyo katika jela ya Kibozi. Baada ya kumkamata, aliwaelekeza hadi ndani ya jela ambapo walikumbana na wafungwa hao wakiwa na nambari 38 za simu zenye majina ya watu mashuhuri, moja yazo ikiwa na jina la msemaji wa zamani wa jeshi Cyrus Oguna na wakili Otiende Amolo. Aidha walikuwa na nambari maalum kutoka Safaricom almaarufu till number ambayo huwauliza watu kutuma pesa humo. Polisi wanachunguza iwapo huenda wameshirikiana na wafanyikazi fulani katika kampuni ya Safaricom kusajili simu hizo. Pia walipata simu tano za mkononi, misokoto kadhaa ya bangi na sigara, shilingi 2000 na vitu kadhaa. Rashid Ronald, KTN, katika kaunti ya Kisumu.